mpigia kura mshiriki umpendaye kwa njia ya SMS. Andika BSS, acha nafasi. Andika namba mshiriki, kisha tuma kwenda namba 15747. Kumbuka, kura yako ndiyo tiketi ya mshiriki umpendaye kuingia BSS Second Chance. Piga kura sasa. Okay, ni habari moja ndefu sana. Mpo tayari kusikia? Yeah. I'm not. Mnaweza mkasimama tu. Kwa heshima ya rais wa Msalabani. Aone na viazi jamani. Okay, shukeni chini. Ndeni mkachukue mabegi yenu. Na mrudi hapa Paradise Express Hotel. I was going to be.